Tulishinda pamoja jana na leo vile tumepata nafasi ya kufanya mambo kadhaa. Ya kwanza, leo asubuhi tumelaunch BBI, na leo BBI tumelaunch leo. Sisi tunataka wananchi wasome, kwa sababu nia yetu haswa ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanakaa pamoja. Na vile nimesema hapo wakati tulikuwa tunaloa, BBI mimi si yangu, mimi naenda nyumbani kwa mimi. Lakini nyinyi lazima mjiulize itakuwa namna gani baadaye. Sisi hatutaki tuwe na dunia ambayo Wakenya watakuwa wanagawanyika kikabila, kidini na mambo mengine. Sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo yale ambayo yamesababisha Wakenya wapigane kila miaka mitano tusuluhishe, na jamani, ndio tuweze kukuza uchumi wetu, vijana hawa wapate kazi jamani. Kazi haiwezi kupatikana tukiwa kazi yetu itakuwa kupiga siasa 24/7. Hapo siko kazi itatokea. Na nataka niwaambie kwa ukweli, kazi itatokea viongozi wakija pamoja watatue mambo kwa njia ya haki, ili ambayo tutahakikiwa wakija pamoja watu wa Kenya inaenda kwa wananchi katika kila kona ya Kenya, bila kujali amezaliwa wapi, ametoka wapi, rangi gani, dini gani, kona gani. Hiyo haki pekee yake ndio itatuwezesha kuwa na amani ya kudumu. Otherwise, kila wakati tutakuwa tunashindana kwa sababu ni winner take all. So jamani, mimi naomba tushirikiane pamoja, na tushirikiane kwa njia ya kupendana. Na nawauliza kwa heshima, hakuna kitu rahisi kuliko kutukana mwenzako. Kujenga ndio ngumu, kujenga ndio ngumu. Na mimi naongea na nyinyi vijana, na nawaambia kwa kihasha, waweza kutukane kila mtu akipita,
lakini ujiulize kama hiyo matusi ndio itakuokoa, iokoe maisha yako, iokoe maisha ya watoto wako na bibi wako ambao wako nyumbani. Utakula ya siku hiyo, kesho utakula ya nani? Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anajiweza yeye mwenyewe, anajisimamia yeye mwenyewe, sio kungojea kutegea yale ambayo ataletewa na mwingine. Na hivyo ndivyo nilimwambia jana. Na mimi leo niko na haki ya kuongea hivyo kwa sababu vile nawaambia, mimi hakuna kitu natafuta. Hakuna kitu natafuta. Na ndipo naambia Wakenya, fikirieni. Think how you want to plan your future. And I will tell you, it cannot be through insults. It must be through a plan. Hapa ambapo leo tumefungua kirasmi hii currency center, hii ni kumaanisha ya kwamba wenzenu ambao wako katika nchi za nje ambao wanafanya kazi huko, ile gharama mtu alikuwa anatumia kwa sababu unakuja kuidraw pesa umetumiwa na ndugu yako, ni dada yako ambaye kwa Amerika ama kwingine, hiyo gharama itashuka. Pesa umetumiwa ni ndugu yako, ni dada yako ambaye kwa Amerika ama kwingine, hiyo gharama itashuka kwa sababu hii benki imefika hapa. Wenzangu, mambo haya ndio ya kudumu. Mambo haya ndio itakusaidia wewe kuweka chakula kwa meza yako na watoto wako. Na ndipo mimi nasema tushirikiane, tuheshimiane, tupendane. Ni maajabu ambaye Kenya hii tuweza kutimiza tukiwa kitu kimoja. Lakini tukiongozwa na chuki, tukiongozwa na matusi, nyinyi wenyewe mniambie hiyo matusi itawafikiaje. Sasa huyu ndugu yangu, sasa mimi najiuliza, mimi ni ningetafuta mwingine kutoka sehemu zingine, nimekuja nimempatia kazi, wengine wanakuja hapa mnaamua ya kwamba mtatusi yenu. Haya, mtaniambia mwingine atajitokeza wapi? Shauri yenu. Mimi nilizaliwa nikifundishwa mtu analinda wa nyumbani, kwa sababu ukiwa na shida unajua unakimbilia wapi. Lakini nyinyi wa Kisii mmenifundisha kitu mpya. Mtalinda ama hamulindi? Unalinda ama hamulindi? Jameni, watu wanataka, tunataka heshima. Ya? Heshima ambayo mtu anaweza kutembea apige siasa yake. Nobody. Kenya ni demokrasia, by the way. Tunaelewana? Lakini hamna shida ya kutukana watu? Ya? Au ni namna gani? Tuheshimiane. Kwa sababu tulielezwa ukitaka heshima, we heshimiane. Vijana, jameni, fikirieni. Njooni tuketi, tuongee, tujue tutasaidiana kwa njia gani ndio wewe mwenyewe uweze kujisaidia. Usiwe mtu wa kutumiwa, uwe mtu wa kujisaidia. Ya? Tunaelewana? Sio kugojea ati Uhuru akuje ati atatoa nini, sijui nani akuje atatoa nini. Tuanze kujitegemea. That is the only way to success, my friends. That is the only way to success. Au ni namna gani? Sini hivyo? Mimi sina mengi wenzangu, sipokuwa kushukuru wale ambao wako hapa na kushukuru wale ambao wamefanya kazi hii ya Central Bank, na kusema tutaendelea sisi kufanya kazi. Hatutarudi nyuma. Yetu tu ni kusema, jameni, tuheshimiane, tupendane. Tujenge yale ambaye yako mbele yetu, and I promise you we shall have a country that each one of us will be proud of, instead of dividing, splitting and creating despondency and despair, especially amongst our young people. Nasema Mungu awabariki, jameni. Hii hapa tuko na ikulu hapa sasa, hii nimesema sasa ni ikulu. Mimi nitakuwa natembea peke yangu, kuja tutakuwa tunaongea hapa hapa. Sina namna hiyo? Mimi nataka kusikia the positive things that we can do together.
not the negative things about hate and other. Mimi, hiyo miaka nimebaki, nataka tuje, tuongee juu ya vile tunaweza kusaidiana, ndio vijana waweze kujisimamia. Sini hivyo wenzangu? Mungu awabariki, wacha sisi tuelekee Nyamira jameni, tutaonana siku nyingine. Eh, baba, mnataka kusikia baba? Haya, baba njoo uongee. Kuja leo wanawake jana vile mnajua tulikuwa hapa na tukalala hapa hapa. Sasa leo tumekuja kuzindua ile BBI hapa Kisii. Wanawake hapa ndio tulianza safari. Ile gari ya moshi ilianza safari Kisii ikaelekea Kakamega, Mombasa, kila mahali mpaka mlima Kenya. Sasa leo imetoka. Sasa Wakenya watapata fursa ya kusomea, kusoma na kujua yale ambayo yuko ndani yake. Mbeleni kumekuwa na porojo ati ni kuongeza tu kazi kwa watu wachache. Hapana. Sasa nyoka imetoka panguni. Wakenya wasome, wajue kweli yuko wapi na uongo yuko wapi. Tumesema vile rais amesema hapa. Tunataka sisi wawili kuunganisha Kenya iwe kitu kimoja. Tumalize mambo ya ubaguzi ya ukabila, ubaguzi ya jinsia, ubaguzi ya kidini, ili Wakenya wawe kama kitu kimoja. Tunataka namna hiyo. Alafu tunataka vile vile kutekeleza ile ndoto ya waanzilishi wa taifa letu, ili raha tuweze kupata na ustawi katika taifa letu. Wakenya wote, mtoto amezaliwa hapa apate fursa sawa. Au mtoto ya mtu ambaye hana mapato au ana mapato, kwenda kusoma mpaka kule anaweza kupikia kulingana na uwezo wake. Mkenya wote akiwa mgonjwa aweze kupata matibabu, ana pesa au hana pesa. Vijana ambao wamemaliza shule waweze kupata kazi. Kazi kila mahali. Na kazi ya maana. Si kazi tu ya wheelbarrow. Waweze kupata kazi ya maana. Jamaa anakuja anatorosha pesa. Kama yule mtu analisha kuku, anataka kuchinja kuku, alafu anaita kuku kut. Anarushia mahindi. Kuku anafikiri jamani mkarimu sana. Jiki jamaa haja yake sio kumlisha. Jamaa haja yake ni kitoweo. Sio? Sasa tunasema waje kupatia vijana hii ati wheelbarrow. Na hiyo kijana sio kandarasi. Pate hiyo helicopter yako ambayo na wewe unatembea naye. Sivyo ni sawa sawa? Sivyana mko tayari? Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari kuunga mkono BBI? Wangapi wako tayari yoni kwa mkono? Wangapi? Hiyo ni safari imeanza tena hapa Kisii kulekea kona yote ya Kenya. Na mtasoma na siku ya Jumatatu ijayo kule Bomas of Kenya tutazindua kirasmi hiyo BBI. Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Pictures coming to us live from Kisii County, courtesy of NTV. ODM party leader Raila Odinga, they are speaking on matters to do with youth empowerment in the country. Earlier, President Uhuru Kenyatta also reiterated his call for Kenyans to read the Building Bridges report, initiative report that has just been unveiled today, and talked about the need for Kenyans to live in unity, love, and in respect for one another. He has just opened a cash center that has been established by the Center
Central Bank of Kenya in Kisii County that will see to it that cash flow in the Western region is improved. It is the fourth cash center that has been established by CBK as it embarks on plans to set up other cash centers across the country.